بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Ramadhani mwaka 1447 katika darasa ya kitabu min maalim at-tauhid لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. tulianza katika kikao kilichopita almas'alatu athaniya haddu at-tauhid wa haqiqatuhu, na tulitaja kwa mada hii itatuwekea wazi uhakika na maana ya tauhid ni nini. Baada ya kusoma maelezo ya utangulizi wa kubainisha maana ya tauhid, Sheikh akasema wa bihadha, na kwa maelezo haya tulitangulia kueleza, yatabayanu anna at-tauhid aqsamun thalatha, kwa hii tauhid iko katika vigawanyo vitatu: توحيد الربوبية وتوحيد الأسماء والصفات وتوحيد الألوهية. كنا توحيد الربوبية يوليزي نوتندكازي والله سبحانه وتعالى، نتوحيد الأسماء والصفات kumpokesha Allah katika majina na sifa zake, wa tauhidul uluhiyya, nao ni kumpokesha Allah katika ibada. Leo insha Allah taala nataka nizungumzie hii tauhidur rububiyya pekee yake, na kuwa hili jambo walikuwa wakilitakidi hata kufaru Quraish, na halikuwa ni sababu ya kuingiza katika Uislamu. قال أما توحيد الربوبية وهو توحيد الله بأفعاله، kumpokesha Allah kwa vitendo vyake, مثل الخلق والإحياء والإماتة وغير ذلك. kwa hakuna anayefanya yote haya, mwenye kuhuisha, mwenye kufisha, kutoa riziki, hakuna anayefanya yote haya na mengineo isipokuwa yeye pekee yake Allah subhanahu wa ta'ala, hana mshirika naye katika hili. قال فهو إفراد الله سبحانه وتعالى بالاعتقاد أنه وحده الخالق الرازق المالك المنعم المتصرف الذي لا شريك له في شيء من ذلك. نتوحيد الربوبية ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye muumba, na yeye peke yake ndiye anayetoa riziki, na yeye peke yake ndiye mmiliki wa kila kitu, mwenye kuwaneemesha waja wake, anayeupeleka huu ulimwengu anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye hana mshirika na yeye katika chochote miongoni mwa hivyo tulivyovitaja na vinginevyo katika utendaji kazi wake, hana mshirika na yeye. Kwa hapa hakugawiwa Allah kawekwa kipande, bado ni yule yule Allah subhanahu wa ta'ala mmoja, maana hana mshirika na yeye katika vile vitendo anavyovifanya: kuumba, kuhuisha, kufisha, kutoa riziki, kupeleka ulimwengu na mengineo, hana mshirika na yeye katika hilo. قال تعالى: قل من رب السماوات والأرض قل الله. sema ni nani mola mlezi wa mbingu na ardhi? kisha akaambiwa sema wajibu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna yeyote katika huu ulimwengu aliyetoka akasema yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi.
Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna aliyedai kuwa yeye anaumba mbingu na ardhi. Na ukitoka wewe leo ukasema kuwa umeumba mbingu na ardhi, utachekwa, utakuwa kituko. Ikiwa uko hapa kwetu Mombasa, tutakufunga kamba, tukupeleke Potrizi ukamalize vidonge vyako, sababu akili yako itakuwa mzima. Na ndio maana madai aliyodai Firaun yalikuwa ni madai ya vichekesho. Ana rabbukumul a'la. Angeulizwa tu nani anamuumba babako kabla wewe hujazaliwa, babako nani kamuumba? Sasa madai ya watu ambao hawajafikiria kile wanachokisema. Hakuna aliyedai kuwa yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hii ni ushahidi kuwa yeye peke yake ndiye muumba. Hakuna mwingine alikuja akadai kuwa na mimi pia ninaumba mbingu na ardhi. Na Allah akatoa challenge, qul ara'aytum ma tad'un min dunillah au qul ara'aytum shurakaakum alladhina tad'un min dunillah aruni madha khalaqu aruni madha khalaqu fis samawati wal ardh. Hebu nionyesheni huku mbinguni na ardhini wanaumba nini, kitu gani wanaumba? Hakuna yote aliyesema mimi najua wanaumba kitu fulani. Hakuna aliyesema, wala hakuna yote anayethibitisha jambo kama hilo. Aliyesema ameumba mbingu na ardhi ni mmoja pekee, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna yote alikuja akadai kinyume na hivyo. وقال تعالى تزيلز هذه آية قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. أي قل أيها الرسول لهؤلاء الكفار، waambie ewe mtume wangu ukiwaelekezea maneno haya haula al-kuffar al-munkirin lilba'th, wale makafiri wanaokanusha kuwa iko siku watafufuliwa na kulipwa kwa matendo yao, waulize hili swali, limani al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Liman hadhihi al-ardh, hii ardhi tunayoiona hapa ya nani? Hii dunia aliumba nani? Wa man 'alayha, na vilivyomo juu yake, wanadamu, wanyama, mimea na vinginevyo. In kuntum ta'lamun, ay in kana lakum ilmun, ikiwa mna ilmu hebu tuambie ni vya nani vyote hivi. Allah asema jawabu lao watakumia hivi, sayaquluna lillah, wao watakujibu na kuambia hivi vyote vya nani? Vya Allah subhanahu wa ta'ala. Sayaquluna al-ardu wa man 'alayha lillah, ardhi na vilivyomo juu yake vyote ni vya nani? Vya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqul قل أفلا تذكرون، أي فقل لهم ألا تتذكرون أن من له الأرض ومن عليها قادر على إحيائكم بعد موتكم. hivi hampati kukumbuka kuwa yule anayemiliki ardhi na vilivyomo juu yake ana uwezo wa kuwafufua nyinyi baada ya kuwa mmekufa? Mnashaka juu ya hilo? Na yeye ndiye aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake, na nyinyi mkiwemo katika wale walioumba. Kadhalika yule anayemiliki hii ardhi na vilivyomo juu yake, je, hastahiki basi awe yeye peke yake ndiye wa kuabudiwa, wengine mkawaacha mkaelekeze ibada zenu kwa yeye peke yake? قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم قل لهم من رب السماوات السبع. pia uambie, waulize ni nani mola mlezi wa mbingu saba, ومن رب العرش العظيم الذي لا يوجد مخلوق أعظم منه, na nani ambaye ndiye mola mlezi aliyeumba arshi iliyo kubwa ambayo hakuna kiumbe kikubwa zaidi ya arshi. Arshi ndio kiumbe kikubwa kabisa. Jawabu lao watasema, Allah asema sayaquluna lillah qul afala tattaqun, ay sayaquluna haula al-kuffar, watasema makafir as-samawati as-sab'a wal 'arshu al-'azim mulkun lillah, hizo mbingu saba na arshi hii adhimu iliyo kubwa vyote ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Faqul lahum afala tattaquna Allah
بامتثال أوامره واجتناب نواهيه لتسلموا من عذابه بس هممشي الله سبحانه وتعالى mkatekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo aliyokatazeni ili mpate kusalimika na adhabu ya Allah. kisha kauliza tena qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun sayaquluna lillah qul fa anna tusharun ay qul lahum man alladhi biyadihi milku kulli shay. Hebu niwaulize ni nani ambaye katika mikono yake amiliki kila kitu, ana ufalme wa kila kitu, amiliki kila kitu, hakuna chochote kinachotoka nje ya ufalme wake subhanahu wa ta'ala. wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi ay wa huwa yughithu man sha'a min ibadihi wa la ahada yamtani'u mimman aradahu huwa bisu' fayadfa'u anhu al'adhab in kana lakum ilmun. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemsaidia, anayempa msaada, anayemtaka katika waja wake kutokana na kile anachokiogopa, lakini hakuna yeyote anayeweza kumzuia Allah ikiwa atamtakia mja wake adhabu. Haiwezi kukimbilia kwa mtu yeyote yule mtu akamlinda kutokana na Allah, sababu Allah ni mweza wa kila kitu, hakuna anayeweza kumzuia. Ikiwa nyinyi mna ilmu, hebu niambieni nani anayemiliki jambo hilo? Allah sema sayaquluna lillah, watakujibu anayemiliki hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. qul fa anna tusharun ay fa kayfa tadhhabu uqulukum wa ta'buduna ghayrahu ma'a iqrarikum bidhalika, basi akili zenu zenda wapi mkenda mkawaabudu wengine wasiokuwa Allah pamoja na kuwa yote hayo mayakubali? Ikiwa mkubali kuwa yeye ndiye Mola mlezi wenu, mbona tena mwende mkawaabudu wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala mkafanya ushirikina? وقال تعالى ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. huyo ndiye Allah Mola wenu mlezi, hakuna mwingine. ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa ulimwengu wote. وقال تعالى الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل وغيرها من الآيات. hizi aya zote zathibitisha kuwa Allah hana mshirika na yeye katika utendaji kazi wake. Na aina hii ya tauhid, narudia tena kusema kuwa Makuraish jambo hili hawakulipinga kama tulivyosoma katika hizi aya. Yule anayesema kuwa Mtume sallam ametumwa kwa watu hawaamini kuna Mungu, na watu sema kuwa wale Makuraish walikuwa hawaamini Allah yupo, muongo. Kwa nini? Hata sisi tukisoma katika sira tusoma kuwa Makuraish walikuwa wakifanya hija na shirki zao. Ile hija walikuwa wamfanyia nani? sema labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Kwa hiyo wakawa muabudu Allah lakini wanamshirika na yeye, wanamshirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, hawakatai. walikuwa wakiswali wama kana salatuhum 'inda albayt illa mukaan wa tasdiya. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. kulikuwa kithibitisha Allah yuko, na haya maneno yako wazi katika Qur'an. Bali wanapopatwa na shida huwasahau wote wanaoabudu pasi na Allah, wakaelekeza maombi yao kwa Allah pekee yake. fa idha rakibu fil fulki دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. kwa sio kuwa Makuraish walikuwa hawajui kama Allah yupo, la, wajua Allah yupo, lakini wao wakimshirikisha katika ibada, wakiwapelekea wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ibada. na hili ni jambo ambalo wamelizungumza wanavyuoni huko nyuma, na wala sio wa kwanza. al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala Muhammad bin Abdul Wahhab au kabla yake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala kuwa ndio wa kwanza kusema maneno kama haya, si wa kwanza.
wako wanavyuoni wengi sana huko nyuma. La sivyo, hebu muulize yeyote anayekataa hilo akutafsirie hii aya, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Hii aya utaifasiri vipi? Allah subhanahu wa ta'ala sema wama yu'minu aktharuhum billahi, na wengi wao hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa katika kumwamini Allah ndani yake fanya nini? Shirki. Wamshirikisha katika nini? maana hii aya ma yu'minu aktharuhum billah biannahu al-khaliq ar-raziq al-mudabbir illa wa hum mushrikuna ma'ahu fi al-ibadati awthanan la tamliku shay'a. Na hili liko wazi kabisa kuwa hawamwamini wengi Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye ndiye muumba, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kupeleka mambo katika ulimwengu, isipokuwa utawapata ni wenye kumshirikisha. Pamoja na kuwa muamini katika hilo, wamshirikisha katika ibada, wakaabudu masanamu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ambayo hayamiliki chochote. Wa asnaman la tanfa' wala tadur wala tu'ti wala tamna' bal la tamliku min dhalika shay'an li nafsiha fadlan an an tamlikahu li ghayriha. Kwa hivyo hawa walikuwa wakiamini kuwa Allah yupo, Allah ndiye mwenye kutoa riziki, lakini wakawa waomba, wapeleka ibada ya dua kwa wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. روى ابن جرير الطبري رحمه الله تعالى عن ابن عباس ترجمان القرآن رضي الله عنهما قال: ابن عباس أسمى هو سي محمد عبد الوهاب ابن عباس أسمى منين من إيمانهم كتك إيمانياه هاو كفار قريش إذا قيل لهم من خلق السماء ومن خلق الأرض ومن خلق الجبال قالوا الله وهم مشركون. كيف زوري ابن عباس أسمى كتك إيمانياه هاو wakiambiwa ni nani aliyeumba mbingu, ni nani aliyeumba ardhi, ni nani aliyeumba majabali, wasema ni Allah, na hali ya kuwa hapo hapo ndani wafanya nini? Wamshirikisha Allah subhanahu. Sasa wamshirikisha katika nini wakati wao hawasemi kuwa kuna mwingine anayeumba pasi na Allah, kuna mwingine aliyemiliki mbingu na ardhi pasi na Allah? Hawasemi hivyo. Sasa wamshirikisha katika nini? Ndio pale kwenye ibada, ndio ile tauhid al-ibada, pale ndio wanapofanya shirki. kadhalika Ikrima rahimahullah ta'ala sema: tas'aluhum man khalaqahum wa man khalaqa as-samawati wal ard fayaquluna Allah fadhalika imanuhum billah. Utawauliza ni nani aliyewaumba, man khalaqahum wa man khalaqa as-samawati wal ard fayaquluna Allah, nani aliyeumba mbingu na ardhi, nani aliyewaumba? Sema Allah. Qala fadhalika imanuhum billah, huko ndiko kumwamini kwao Allah kwenye rububia. Wa hum ya'buduna ghayrahu, lakini kwenye ibada wapeleka baadhi ya ibada kwa asiyekuwa Allah. Mmepona vizuri maneno ya wazi ya salaf. Na Mujahid rahimahullah ta'ala يقول: إيمانهم قولهم الله خالقنا ويرزقنا ويميتنا، فهذا إيمان مع شرك عبادتهم غيره. هنا أسمع katika imani yao wasema kuwa Allah ndiye muumba wetu, anayetupa riziki, anayetufisha. Hii ni imani, lakini pamoja na shirki katika ibada, wa muabudu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. ابن زيد رحمه الله تعالى سيما: ليس أحد يعبد مع الله غيره إلا وهو مؤمن بالله. hakuna yeyote anayeabudu pamoja na Allah mwingine isipokuwa yumwamini Allah. Sasa makhurafi fanya istihza, ajabu bwana, mawahabi bwana wasema pia makoresho wana tauhid bwana, tauhid waita tauhid rububia. sisi tunasema hivyo, ni Allah ndiye anazungumza hivyo. Na hawa wanaovioni katika salaf, katika tabi'in wasema maneno kama haya, bali masahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhu wasema maneno haya. Sisi tunasema hivyo.
lakini nyinyi mshayaona haya maneno. Shida ni kwa mfano muulize khurafi yoyote maskini ami, wale awam maskini wapotezwa, muulize ushawahi kumsikia shekhi wako hata siku moja kwenye hadhara akisherehesha hadithi man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, au katika sahihain man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun? Ushasikia hata siku moja amekaa yule shekhi aeleza hii hadithi na faida zake? Hutaona akiwaeleza. Kwa nini? Kwa sababu hii hadithi moja kwa moja yapinga yale mambo wanayoyafanya, ila katika upande mmoja tu. Ikiwa wataka kumrudi mtume, kumfanyia raddi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kivipi? Watutolea hadithi hapa, man amila amala, alisema maneno nani? Si ni mtume. Sasa ukisema hii hadithi, yani wewe wataka kumrudi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utawasikia mawahabi jambo lao kubwa, ndio mmoja yule nafikiri ni Albidhi yule asema aya yao kubwa, kakosea sema aya yao kubwa naitoa man amila amala laysa alayhi amruna fahuwa raddun, kisha kaona mmetia blanda akaiza hii ni hadithi, lakini wao hawajui hata kama ni hadithi ni aya. Ni wewe, sisi tunajua aya nini hadithi nini tunajua sana. Wakati nyinyi mwaambia watu wakihifadhi Qur'an watakwenda wazimu, walikuwa alusunna wakihifadhi Qur'an. Sisi nakumbuka watoto tuambiwa ukihifadhi Qur'ani utakuwa mwenda wazimu. Sasa alafu yashike kitabu, wewe angalia kitabu hiki, kitabu chote hiki mtu akikaa hapa kichwani si utachizika wewe? Sio kitabu kikubwa hiki bwana, utawekaje wewe? Sasa waambie wewe utakuwa mwenda wazimu. Wakati huo walikuwa watu wa sunna wahifadhi Qur'ani, wakati huo alafu waambia bwana hata Qur'ani hawajui bwana. Hii ni fujur fil khusuma, uongo tu, mwajua ni uongo. Na nyinyi wenyewe makubali kwa mmekuja kuerevusha kuhifadhi Qur'an, na hao mnaoita mawahabi hao ndio wamekuja kuerevusha nyinyi kuhifadhi Qur'an na vitu vinginevyo, kisha wamfanyia istihza kama hizo. Lakini angalia wanapohitaji hii hadithi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, man amila amalan, waitaja katika hali ya kujidefend, yani hawahitaji katika hali ya kuwa wawaelimisha umma waielewe ile hadithi ili waifuate. Itatajwa katika mahali pa kuirudi bila wao kujua wamfanyia raddi nani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema maneno, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna kulla bid'atin dalalah, kila bid'a ni upotofu. Masema ziko bid'a nzuri, na ukimsikia wahabi wote akwambia kila bid'atin dalalah, tuambia si wahabi alisema hayo, ni mtume alayhi salatu wasalam ndiye amesema maneno hayo, si waweza kumwona mtu amwambia Allah subhanahu wa ta'ala ala al-arsh istawa, alisema maneno nani? Allah jalla fi ula katika kitabu chake, thumma istawa ala al-arsh ar-rahman ala al-arsh istawa. Kuna kitabu cha moja katika mutakallimin aandika kupinga hii aqida ya uluwillah subhanahu wa ta'ala, kisha yuandika sema fa in qala qailun ar-rahman ala al-arsh istawa faqul lahu, mtu akikwambia ar-rahman ala al-arsh istawa, mimi nitakaniuliza aliyesema ar-rahman ala al-arsh istawa nani? Sasa yeye wamrudi nani? Kwa ujinga wake haoni kwa yeye wamfanyia raddi Rabbil Izzati subhanahu wa ta'ala. Fa in qala qailun ar-rahman ala al-arsh, man al-qail? Allah subhanahu wa ta'ala yasema, si mimi wala si wewe. Kwa hawa salaf wasema hivyo, laysa ahadun ya'budu ma'a Allahi ghayrahu illa wa huwa mu'minun billah, hakuna yoyote anayeabudu pamoja na Allah mwingine isipokuwa yumwamini Allah, wa ya'rifu anna Allah rabbuhu wa anna Allah khaliquhu wa raziquhu wa huwa yushriku bihi, yajua kuwa Allah ndiye muumba wake, ndiye mola wake mlezi, ndiye anayempa riziki na yumshirikisha. Ala tara kaifa qala Ibrahim, simuoni wewe Ibrahim alipowaambia watu wake, afara'aytum ma kuntum ta'budun, muona hivyo vyote hivyo mnavyoviabudu hivi, ile masanamu na nini, mwaabudu pamoja na nani? Na Allah. Antum wa aba'ukum al-aqdamun, nyinyi na baba zenu waliowatangulia. Fa innahum aduwwun li, na lau kama itasimamia hapa itakuwa vyote wanavyoviabudu ni maadui kwa Ibrahim alayhi salam. Lakini akisema illa rabbil alamin,
Mbona katika vyote vinavyoabudu vyote nimefanyia uadui isipokuwa mmoja tu, Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala. Kumaanisha kuwa katika vile walivyokuwa kiviabudu wale, mmoja wao ni Rabbul Alamin, lakini wakimshirikisha katika ibada. Umeelewa vizuri? Hii asi iko wazi bwana. Kwa tumeona hapa iko wazi. Ibn Zaid endelea kusema qad arafa Ibrahim alikuwa shajua annahum ya'buduna Rabbul Alamin ma'a ma ya'budun, kwa hawa mabwana wamwabudu kweli Mola mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pamoja na hivyo vingine wanavyomshirikisha navyo. Qala falaysa ahadun yushriku illa wa huwa mu'minun bihi, hakuna yeyote anayemshiriki. Ndio maana kaitwa shirki. Maana shirki nini? Kushirikisha. Maana yuko huyu na huyu, vitu viwili. Ala tara kaifa kanat al-arab tulabbi, kisha akasema wewe huoni waarabu walikuwa wakileta talbia katika ibada zao haji na umra, kusema nini? Taqulu labbaika la sharika lak illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Almushrikuna kanu yaquluna hadha, washirikina walikuwa wakisema haya katika talbia, wasema illa sharikan huwa lak, isipokuwa mshirika ambaye huyo mshirika pia ni wako. Tamlikuhu ma malak, wamiliki na kile anachomiliki. Kwa wao wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na waabudu vinginevyo pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa nafikiri hili jambo liko wazi kabisa kuwa tauhid ar-rububiyyah walikuwa wakiitakidi kufaru Quraish, na haikuwasaidia hiyo kuingia katika Uislamu, kwa sababu walikuwa wakimshirikisha Allah katika ibada zao. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawapiga vita. Hakuwapiga vita kwa kuwasema Allah ndiye muumba, la, wao wakubali. Hakuwapiga vita kwa sababu wasema kuwa sisi tuamini kuna muumba mwingine pasi na Allah, la, aliwapiga vita kwa sababu kuna ibada wameichukua wakampelekea siku Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama aya suratul Baqara, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ta'lamuna madha? Msimjalie Allah washirika hali ya kuwa nyinyi mnajua. Mnajua nini? Ibn Abbas asema, qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, sijanukuu hapa kwa Muhammad Abdul Wahhab wala Ibn Taymiyyah, haya maneno yote ninayoyanukuu ya salaf huko nyuma. Sababu wengi katika watu maskini wamefungwa macho na kuhadaiwa na hao walinganizi wao wa kikhurafi kwa kutajiwa kana kwamba haya mambo amekuja nayo Muhammad bin Abdul Wahhab kayatunga. Na ndio maana utawapata watu wamebeba chuki sana, chuki kweli kweli dhidi ya Imam al-Mujaddid rahimahullah. Na chuki hiyo waliibeba bali vitabu vyake vimeenea, watu wasoma wafaidika kila mahali. Na hiyo chuki inaonekana, mimi sijui kama kuna mtu amefanywa propaganda ulimwenguni kama Ibn Abdul Wahhab. Huyu jamaa amefanywa propaganda. Kama mtu yuanguka kwa kusemwa, angeanguka yeye. Lakini kila wanavyosema kisha mtu ajiuliza, kwani wasema nini huyu bwana? Hebu nisome vitabu vyake. Chukua kitabu Tauhid, soma, uangalie kama ametoa maneno kwenye kichwa chake. Kila anachokizungumza ni qala Allahu qala rasuluhu. Mwisho ikabidi sasa kuja hivi iwe ukimsikia mtu ukimwambia kitu qala Allahu qala rasuluhu, kimbia huyo Wahabi. Sasa akimbia qala Allahu qala rasuluhu, afuate nini kingine? Ndio dini hiyo. Dini si mimi na wewe kukaa tukatunga mambo kwenye vichwa vyetu. Ibn Abbas akifasiri aya fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, akifasiri aya sema hivi, ay la tushriku billahi ghayrahu min al-andad allati la tanfa'u wa la tadhurru, msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na yeyote mwingine katika hii miungu inayoabudiwa pasi na Allah ya kiongo hii ambayo hainufaishi wala haidhuru. Waweza kumwona mtu aomba maiti kwenye kaburi, wamwambia kitendo unachokifanya ni shirki. Wewe omba maiti, sema mimi sijasema yuanufaisha wala yuadhuru, mimi sijasema yeye ananiumba wala sijasema yeye ndio atoa riziki. Hivyo hivyo ndio kina Abu Jahal walikuwa wakisema. Wao pia wasema maana abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa, sisi tuenda kuwaomba wale ili watujiongeze karibu na Allah, kwa tuomba kupitia kwao. Haulai shufaauna
inda Allah. Wao pia walikuwa wajua kuwa ile miungu yao haiumbi, haitoi riziki, haina manufaa wala madhara. Ibn Abbas asema أي لا تشركوا بالله غيره من الأنداد التي لا تنفع ولا تضر وأنتم تعلمون أنه لا رب لكم يرزقكم غيره. هل يكون نيني مجيوا كوا همنا مولا ملازي أن يوفى رزقي فسنا الله سبحانه وتعالى. وقد علمتم أن الذي يدعوكم إليه الرسول صلى الله عليه وسلم من توحيده هو الحق الذي لا شك فيه. نمتار مجيوا نيني ما قريش كوا kile anachowalingania mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala ni haki ambayo haina shaka ndani yake. Na makuraish kweli walielewa kile alichokuwa kiwaitia Muhammad sallallahu alaihi wasallam nini, kwa sababu walimwambia aja'ala al-alihata ilaha wahida inna hadha la shay'un ujab. Amefanya miungu yote tunayoabudu tuiwache tumwabudu Mungu mmoja peke yake, ni jambo la ajabu. bali wakawa waimizana wamtalaqa almala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum, wasubirishana bwana, subirini hivyo hivyo katika kuabudu masanamu. Hata kama tumetolewa hoja tumeshindwa, sisi hapo hapo usitoke, hata kama tuona dalili za waziwazi hizi ni kweli ana hoja huyu jamaa, lakini sisi tufanyeni subra. Alafu walikuwa wakijifakhirisha wa idha ra'auka yattakhidunaka illa huzwan, wana wakimuona wamchukulia mtume salama ni kitu cha kufanyiwa dhihaka na mzaha. Kisha wengine wakisema ahadha alladhi yadhkuru alihatakum, huyu ndio anayetaja miungu yenu kwa ubaya huyu. Na wengine ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula, amekosa mtu Allah mtume huyu ndio mtume huyu. Kisha wasema hivi in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha, wana jisifu subra yao katika batil. Kidogo tu atupoteze huyu, tungemsikiliza huyu Muhammad na zile hoja alizokuwa nazo zina nguvu, kidogo tu atupoteze bwana. In kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Kwani si maneno haya leo waambie watu wanaolingania katika tauhid? Yani wewe waweza kuulizwa mahali, wewe kwenda wapi darasani, ukamtaja mtu mlinganizi katika tauhid, yule mtu anayezungumza na wewe kama ni khurafa, wewe enda kule, ushaumia. Kwa nini? Yule atakupoteza. Akupoteza anayekwambia wewe muombe Allah peke yake, usimshirikishe na chochote. Akupoteza anayekuambia wewe mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usizue katika dini. Akupoteza anayekuambia wewe qala Allah qala rasuluhu. Upotofu aina gani? Sasa ikiwa huo ni upotofu, uongofu ni upi? Wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Sisi tuna dhamana bwana kutoka kwa Allah kwa kile alichokiteremsha kwa mitume wake, tukikufuata hatuwezi kupotea wala kupata tabu. Sasa hicho chako unachotaka wewe hatuna dhamana nacho, ndio maana tukitaki. وقال قتادة أي تعلمون أن الله خلقكم وخلق السماوات والأرض ثم تجعلون له أندادا فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. سمناك أي تعلمون أن الله خلقكم، مجيوك والله ndiye waumba، وخلق السماوات والأرض، na kaumba mbingu na ardhi، ثم تجعلون له أندادا، kisha pamoja na hayo mwamjaalia washirika Allah subhanahu wa ta'ala, mkamwekea washirika. Iyadhan billah. Kwa hivyo ilikuwa tuzungumzia tauhidur rububiyya na maana yake, na kuwa jambo hili hata makuraish pia hawakulipinga, hilo likubali, lakini halikutosheleza kuwatia wao katika Uislamu. Kwa akitoka mtu wa tablighi aenda kuwalingania watu tutoe imani mbovu kwa viumbe, tutie imani sio nini, kisha Allah ndio raziq, Allah ndio khaliq, Allah ndio, ingelikuwa da'wa ni hii hata Abu Jahal asingepinga. Allah ndio khaliq, Abu Jahal asema khaliq, kwani tukataze? Allah ndio raziq, naam, nani akatae? Allah ndiye anatoa riziki, Allah ndiye aliumba mbingu na ardhi, naam. Kuna lingine? Hakuna. Basi tuko pamoja, njoo tuendelee tuna mambo yetu.
ndio hivyo. Maana hakuna, Allah ndo Razik ndio Khaliq, hapingi hilo, hakuna anayepinga jambo kama hilo. Lakini sasa njoo mwambie kuwa sasa yale masanamu unaokwenda kuomba kupitia kwake ile shirki ile, sawa, ushakubali Allah ndio Khaliq ndio Razik, ushakubali huku, basi hii ni shirki. Ndio hapo sasa kamkuta khurafi amekaa kwenye kaburi aomba maiti, ambaye hii shirki, kisha uone kila mali ukienda unyoshwa vidole hivi. Watu bana, kifanya subra, fanya subra. Mitume wallah wengine waliuawa, sisi tuambiwa maneno tu bana. Zakaria akauawa, Yahya akauawa, wakauawa sasa kaswa. Na Banu Israili wameua mitume wengi tu. Qatalatul anbiya wa taqtuluna al-anbiya bighairi haqq. Wangapi wameuawa kwa ajili ya tauhid? Wangapi? Wengi tu. Wewaambiwa maneno tu, wababaika maneno tu. Acha tu maji ya moto wachome nyumba bwana, yasafisha kama jua la jioni lichome. Tembea tu, acha lawaka, faidika nayo vitamin D, wazidi kukufanya ujulikane. Kila ukikusema wazidi kufanya ujulikane, watu ndio wasikiliza. Na kuna wengi wasikiliza kwa sababu ya watu kusema hivyo. Huyo mtu ana nini? Hebu ngoja nimsikilize. Ukisikia si kweli ya maneno, basi ndio hapo. Katika huo ulimi wenu Allah subhanahu wa ta'ala akaipitisha haki na watu wakaifuata kwa njia hizo zinazotumia. Si kama Muhammad Abdul Wahhab tu. Muhammad Abdul Wahhab kazungumzwa na mpaka kesho, mpaka wengine wafikirie yuko hai. Ama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah asemwa akufurishwa na ashakufa miaka zaidi ya 700 iliyopita, bado tu yeye kufurishwa tu. Kafa huko karne karibu takriban karne 8 zilizopita, bado jamaa wako tu. Lakini ndio njia Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake akajalia pia ndio njia hiyo ya kumtambua nani, na watu wakasoma wakafaidika. Wale ambao Allah watakia khairi wataifuata, na ambao wao wenyewe wamechagua njia ya upotofu ni wao wenyewe. Wallahu musta'an. Kwa hiyo ni kigawanyo cha kwanza. Al-qismu athani wa thalith tutakuja kuvieleza insha Allah ta'ala kikao kitakachokuja biidhnillah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.